Sante ndugu mtangazaji. Shalom, shalom wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda. Nina imani hapo nyumbani ulipo na unaponisikiliza saa hii mahali popote ulipo, unapenda kusikiliza ushuhuda ambao nitautoa. Kwa majina ninaitwa Julius George Lupembe, ni kijana mwenye umri wa miaka 21, ni kijana ambaye ninaishi na mzazi mmoja kwa maana ya mama. Hapa nitaanza kuelezea ushuhuda unaohusu maisha yangu, mambo niliyoyapitia, na ushuhuda huu nimependa kuupa jina ambalo linasadifu kile kilichomo ndani ya maisha yangu. Ni ways of persecution, salvation, beliefs and vision. Njia ya mateso, wokovu, imani na maono. Naanza na hapo mwanzo, tutaanza kwa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na ule mstari wa kwanza nao unasema: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na imani umejifunza kitu kutokana na Kumbukumbu la Torati nililosoma, ni kwamba hata unapokuwa unatoka kwenda vitani kupigana, Bwana yuko na wewe, usiogope. Nami siku yangu inaanza kwa furaha na amani, kwa maana namtukuza Bwana kupitia ushuhuda huu. Ilikuwa ni majira saa 11 jioni siku ya Jumanne tarehe 5 wa mwezi wa kwanza mwaka 99 katika mkoa wa Tabora, majira ya kipindi cha baridi na mvua zikiendelea. Ni wakati ambao Bwana aliruhusu mtumishi wake niweze kuiona dunia kwa maana ya kuzaliwa. Hiyo siku ndio ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, na ndio ilikuwa siku ambapo wazazi wangu wakifurahia kuzaliwa kwangu, na mambo mengi yalizungumziwa kuhusu mimi. Baada ya kuwa nimezaliwa, nikawa ninaishi na wazazi wangu wote wawili kwa maana ya baba na mama. Mwanzo kabisa baba yangu alikuwa ni mkazi wa Shinyanga, pale maeneo ya Olodi Shinyanga, na mama yangu ni mzaliwa wa Kigoma kwa maana ya Kasulu, lakini alikulia pale wilayani Ulambo mkoani Tabora. Ni kwamba baada ya hapo mama yangu na baba yangu walipokuwa nimefanikiwa kuzaliwa, sasa maisha yakawa yameendelea. Maisha yalipokuwa yakiendelea, ilipofikia mwaka 2003, hatimaye baba yangu aliaga dunia na mimi nikawa nimebakia na mzazi mmoja kwa maana ya mama. Hapo ndio maisha yangu yanapoanza sasa. Mwaka 2005 nilianza shule darasa la awali chekechea, na mwaka 2007 nilikuwa darasa la pili. Hapo akili na nguvu na ufahamu vilikuwa vinapokezana kufanya kazi katika mwili wangu. Nilifanikiwa kujua na baadhi ya wanafunzi na kupata marafiki mbalimbali. Katika hao wote marafiki nilipenda kuzoeana nao na pia na kushirikiana nao. Nakuja kuna kitu kinaitwa compassion, tumaini jipya. Tusome wa Ebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 9 na unasema: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mwaka 2008 shirika la kusaidia watoto walio katika maisha duni lilianzishwa. Shirika hili lilikuwa likinisaidia kwa kiwango kikubwa sana, kama vile kunipatia mahitaji ya shule. Na hata mwaka 2013 nilipokuwa nikianza kidato cha kwanza ilikuwa imenisaidia. Hatimaye mwaka 2014 nikiwa kidato cha pili nilipatwa na tatizo la nyonga. Huo ndio ukawa mwanzo wa kwenda hospitali ya rufaa, ambayo ni hospitali ya kanda. Waliniambia kuwa nyonga ya mguu wa kushoto imesagika. Nilishauriwa kutumia dawa kwa ajili ya kuimarisha mifupa. Namshukuru Mungu nilikuwa naendelea vizuri. Ilikuwa ni majira ya asubuhi mwaka mwingine wa 2015 mwezi wa pili, ambapo wanafunzi wa kidato cha tatu walikuwa kilipoti shule na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Hatimaye siku sana dakika vizidi kwenda, hapo wakati huo nipo kidato cha tatu nikisoma kwa bidii pamoja na rafiki zangu. Maono ya ajali. Tusome Wakorintho wa pili sura 12 na ule mstari wa kwanza unasema: sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Nami ninasema, ninautangaza huu shuhuda kwa muda huu, ni kwamba sijisifu kulingana na kifungu hicho nilichokizungumza hapo. Ni majira ya saa 11 alfajiri, ni muda ambao tulikuwa tukitoka nyumbani kuelekea kituo cha mabasi. Baada ya kufika kituo cha mabasi, tuliingia kwenye basi la kampuni fulani. Baada ya muda tulianza safari kuelekea Mwanza. Kwa hakika safari yetu ilikuwa mbaya. Basi tulilopanda lilikuwa bovu. Majira saa 8:30 ndio tulikuwa tunaingia maeneo ya nje ya mji wa Mwanza. Wakati wa safari mimi nilikuwa nimesinzia, nimepitiwa na usingizi. Wakati nikiwa kwenye usingizi mzito,
nikapatwa na maono ya kutoka kwa aliyeziumba mbingu na nchi, Yehova Mungu. Maono hayo yalikuwa ni ajali. Nikaona chuma kinachozunguka chini ya gari, kwa maana propeller, kimeanguka. Baada ya hapo nikajikuta nimeshtuka ghafla kwa hali niliyokuwa nimeiona, hadi nikawa nashangaa nini kinaendelea. Nikaamua kumwambia mama nilichokiona kwenye ndoto. Kabla sijamalizia kuelezea ilivyokuwa, gari likaanza kwenda likiumba. Kumbe jinsi nilivyoona maono ndivyo alivyotokea. Lakini kwa uwezo wa Mungu gari lilifanikiwa kusimama na watu wote wakashuka kwenye basi. Hapo tulikuwa bado tupo nje ya jiji la Mwanza. Kiukweli nilifikiri sana, kwa nini nilichokiona au nilichokiota kimetokea kwa muda huo huo? Nilijua ya kuwa Mungu ana mpango na mimi. Baada ya hapo tukapanda viaisi mpaka tulipokuwa tunafikia nyumba ya kulala wageni. Pale tulipokuwa tunafikia, kuna jamaa mmoja alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa anafanya biashara kutoka Kenya. Alinipatia zawadi ya key holder iliyoandikwa jina langu. Nilifurahi sana. Pia jina langu lilikuwa limeandikwa maana nzuri sana, kwa maana ya Julius means kind and is generous successful person, mtu mkalimu na mwenye mafanikio. Baada ya hapo siku iliyofuata nilielekea hospitali ya Kanda, na baada ya kumaliza mambo ya hospitalini turudi Tabora. Siku hiyo nilikuwa naumwa sana. Wakati tumeshatoka hospitalini nilikuwa siwezi hata kukaa. Tukafanikiwa kukodi taksi kwa ajili ya kuanza safari. Tulipata usafiri wa basi aina ile ile ya mwanzo. Nikachukuliwa siti mbili ili niende nimelala. Abiria wote walikuwa kinionea huruma jinsi nilivyokuwa naangaika kwa maumivu. Kuna mama mmoja ni mwana maombi alifanikiwa kuniombea. Tulifanikiwa kufika Shinyanga, tukashuka maeneo ya Shinyanga Old Shinyanga, ambapo ndio kulikuwa na familia yetu. Baada ya hapo nikapelekwa hospitali ya Shinyanga pale, nikafanyiwa huduma pale ya za kiafya. Kwa baada ya muda wa siku tatu nilipona na tukaanza safari ya kurudi Tabora. Baada ya kuwa nimerudi Tabora, maisha yakawa yanaendelea, ambapo ilikuwa ni mwaka 2015. Nipo kidato cha tatu. Maisha yalivyokuwa yakiendelea, lakini shida ile ilikuwa bado inaendelea kunisumbua vile vile. Nikawa natumia tu dawa za kuondoa maumivu, lakini shida iko pale pale. Ikawa inanichukua muda mrefu sana shida hiyo. Kwa hiyo sikuwa na matumaini kwamba nitapona kwa wakati huo. Japokuwa tu nilikuwa natumia tu dawa za kuondoa maumivu, lakini pia nikawa nawashirikisha na watu wazidi kuniombea ili afya yangu imarike. Lakini Mungu alikuwa anajitukuza. Ni kwamba Mungu alikuwa ananisaidia. Kuna wakati nilikuwa niko natembea vizuri, sisikii maumivu, lakini shida ilikuwa bado niipo, haijapatiwa ufumbuzi zaidi. Baada ya hapo na safari, tulianza safari ya kuelekea hospitali ya taifa, ambapo ilikuwa ni mwaka huo 2015, ambapo mimi nilikuwa nipo kidato cha tatu. Tulianza safari kuelekea hospitali ya taifa katika kitengo cha mifupa. Hicho kitengo kilikuwa kinadili na mambo yanayohusu upasuaji wa mifupa. Basi safari hiyo ilikuwa ya watu watatu, ikiwemo mimi na mama na nesi. Basi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda katika mji huo. Basi tukafanikiwa kuanza safari, tukaelekea katika hospitali ya taifa. Tulivyokuwa tunaelekea kule, hatimaye tukafika. Tulivyofika kwa tumefikia kwa kaka wa yule nesi, tukafikia kwake, wakatupokea vizuri. Basi kwa sababu tulikuwa ni wageni katika mji ule, basi wenyewe ndo wakachukua jukumu zima la kuwa wanatupeleka hospitali, kwa maana siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, kwa maana walikuwa na usafiri wao, ikawa ni vyepesi sana. Kwa hiyo hatukuhangaika sana kuhusiana na daladala. Kwa hiyo wenyewe ndo wakachukua jukumu zima, wakawa wanatupeleka hospitalini mpaka siku ambao namaliza prosesi za pale hospitalini. Ni kwamba tulivyofika pale hospitalini, madaktari wakashauri nifanye x-ray tena. Nilivyofanyiwa x-ray, vipimo vikaleta majibu ni kwamba nina shida ya nyonga, kwa maana ya mifupa imesagika. Na ndio wakawa wametuambia inahitajika milioni 8. Sasa tulivyoambiwa milioni 8, tukawa tuna jinsi, hatuna namna tena, tunaitoa wapi? Basi ikabidi tu tuahirishe matibabu. Ni kwamba tu nikawa nimepatiwa dawa ambazo zitanisaidia tu kwa ajili ya kutengeneza calcium, pia na kwa ajili ya kupunguza maumivu. Basi kule tulitumia takribani wiki moja, kwa maana tuliondoka siku ya Jumapili, tukakaa kule mpaka siku ya Jumapili nyingine, tukarudi siku ya Jumatatu, kwa maana ya wiki moja. Basi tulivorudi huku Tabora, maisha yakaendelea, maisha
ambayo pia kwa kweli nilikuwa bado shida inanisumbua vile vile, japokuwa natumia dawa za maumivu zikiisha na naamua tena kwenda kutafuta hizo dawa ili mradi tu nisiwe nasikia maumivu, lakini shida ikaa iko vile vile, nikitembea nasikia maumivu, nikikaa muda mwingine nasikia maumivu, basi shida ikawa inanisumbua, ikawa inaendelea hivyo hivyo, shida ikawa inaendelea, sikufanikiwa kupata kabisa uzima, yani kwa maana ya kusema uzima yani uponyaji wa mguu, nikawa bado ninasumbuka na shida hiyo. Basi baada ya hapo maisha yangu ya shuleni, nilipokuwa nimerudi Tabora, maisha yangu ya shuleni nikiwa kidato cha tatu, nikawa naendelea nayo hivyo hivyo, lakini sikuwa na mahudhurio mazuri shuleni kwa maana ya kwamba nilikuwa nikizunguka zunguka sana hospitalini kwa maana ya shida ya mguu ikiwa inanisumbua, nikawa shule sihudhurii vizuri. Baada ya hapo nikaamua kurudia sasa darasa na kuhama shule, ambapo ilikuwa ni mwaka 2016. Nilihama shule, basi nilivyokuwa nimerudia darasa, kwa maana lengo kubwa la kurudia darasa ni kwamba sikuwa na maendeleo mazuri shuleni, kwa sababu hata hivyo nisingefanya vizuri katika masomo, kwa sababu darasani nilikuwa yani ni mtu ambaye sio mhudhuriaji mzuri, kwa sababu hiyo yote ni kwa sababu nilikuwa naangaika na shida hiyo ya kiafya. Baada ya kuwa hivyo shida ya kiafya inanisumbua kwa muda mrefu, basi nikawa ninaendelea vizuri na masomo yangu, ambapo ilikuwa ni mwaka 2016. Hiyo 2016 kwamba tukasikia kuna madaktari fulani wamekuja wametoka India, sasa wako pale Arusha. Kwa hiyo sasa tulivyopata taarifa hizo ikabidi tuanze safari ya kuelekea Arusha, ambapo tulianza safari ya kuelekea Arusha kule. Hatimaye tulivyofika pale Arusha, basi tukawa tumefanikiwa kwenda hospitali. Tulivyofika pale hospitali tukaonana nao madaktari wenyewe, wakaniambia shida yangu ni nini, nikawapatia maelezo kwamba na shida ya nyonga kwenye mguu wa kushoto. Basi wakaniambia nifanye vipimo ambacho ni kipimo cha X-ray, ikawa nimefanya. Baada ya hapo kipimo kikaleta majibu kwamba nina shida ya nyonga, yani shida hiyo ya nyonga ni kwamba mifupa imeharibika kwenye nyonga. Kwa hiyo wenyewe wakaamua kunipatia tu dawa, lakini hizo dawa zilikuwa tu ni kwa ajili ya kuniondolea maumivu, sio kutibu tatizo. Basi tulitumia siku mbili tu kukaa kule, kwa maana ya siku tuliofika na siku tuliokuwa tuko hospitalini pale. Basi siku ya tatu tukawa tumerudi nyumbani kwa maana Tabora. Basi maisha yakawa yanaendelea, natumia zile dawa nilizopatiwa na wale madaktari, siku zinaenda, lakini hali ikawa bado iko vile vile tu, hamna matokeo mazuri ya kiafya yakawa bado naangaika kutembea, nikitembea nasikia maumivu, shida ikawa inazidi kuniumiza tu, anajisikia maumivu, yani kuna muda hadi unakuwa na mawazo ambayo pengine anaweza kukatisha tamaa. Lakini pia nashukuru baadhi ya watu walikuwa wakinitia moyo, pia wakiungana na mimi kunifanyia maombi. Nashukuru Mungu, hali ikawa inaendelea vizuri. Baada ya hapo ilikuwa ni mwaka huo huo wa 2016, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 2016 mwezi wa 5. Nilianza kuumwa kifua na maumivu ya viungo. Pia nilikuwa nashindwa kuhema, nikapelekwa hospitali fulani. Basi nilikaa kwa muda wa masaa kadhaa, lakini hali yangu haikuwa nzuri hadi ikafikia hatua ya kutumia oksijeni, kwa maana niliwekewa ule mtambo wa oksijeni, hali ilikuwa bado iko mbaya, mpaka wale wasimamizi wa pale hospitalini wakaamua kunipa transfer kwenda hospitali ya mkoa. Basi walikuja watumishi wa huduma ya mtoto, walikuja pale wakaanza kunifanyia maombi, wakati huo ilikuwa ni usiku sana. Safari ya kuelekea hospitali ya mkoa ilianza, na tulipofika maeneo ya sehemu fulani hivi, gari tuliyokuwa tumepanda ilipata pancha. Baadaye ajali kidogo ipatikane, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na sisi, ajali ikawa imeshindwa kwa kweli. Kwa kuwa Mungu ni mwema, tulifika hospitali vizuri. Baada ya kufika pale hospitalini, kwa hali niliyokuwa nayo, yani ilikuwa ni hali ngumu sana. Basi madaktari wakashauriana pale, mimi ambapo nilikuwa niko na hali mbaya, basi wakawa wamenipeleka ICU, na baada ya kukaa kwa siku mbili, hatimaye nikawa ninaendelea vizuri na nikatoka ICU, na baada ya hapo nikawa nimeruhusiwa
nikarudi nyumbani. Namshukuru Mungu nilipata afya njema na kuanza na shule. Nilipofika mwezi wa 12 mwaka 2016, nilianza kuumwa tena na kupelekwa hospitali ya mkoa. Niliumwa sana mpaka mwili ulikufa ganzi. Sikuwa nahisi chochote, hata mtu akinigusa sisi kitu. Nilijisi kama vile nimebadilika na kuwa kama roho na sio binadamu tena. Kwa maana ni kwamba nilikuwa nikigusa kitu, yani sisi kama nimegusa, hata mtu akinigusa hivi yani sisi yani kama amenigusa. Hali hii ilinifanya niwe nalia sana na kuhisi huenda nimekufa na nimebaki nafsi peke yake ndio inayoishi. Kwa kipindi hicho nilikuwa hospitali na mama na rafiki yangu. Da, nilikosa tumaini la kuishi kabisa. Maana nilikuwa nikiongea kwa kulia na mapovu yakinitoka mdomoni. Nilimwambia mama nifanyie sala ya toba, maana nilizani sitopona tena na sitokuwepo tena duniani. Mama alinifanyia sala ya toba huku akinipa matumaini kwamba nitapona na nitaishi tena. Namshukuru Mungu alinipigania na baada ya muda nilipona na kuwa mzima. Mungu ni wa ajabu sana. Tusome Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hatimaye mwezi wa kwanza mwaka 2017 nilianza kuumwa. Nilikuwa nasikia yani viungo vinauma, kifua kinauma, wakati kifua kilikuwa kinaniuma mpaka nashindwa kuema. Nikapelekwa hospitali ya Mission, nikakaa kwa muda wa wiki moja. Nikawa nimeruhusiwa nikarudi nyumbani. Kuna baadhi ya wapendwa walinishauri nikaombe kanisani. Kweli niliona kama vile nachelewa kwenda kuombewa, maana maisha yangu niliona kama ni mafupi. Siku ya Jumanne saa 10:30 nilikuwa nimeshaanza safari ya kwenda kuombewa kwenye kanisa moja. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Baada ya kufika kanisani hapo, nikapokelewa na watumishi wa Mungu. Nikaelezea kilichonipeleka, nikaombewa. Baada ya kueleza shida yangu, nikapewa sala ya toba na kisha maombi yakaanza. Yaani wakati maombi yanaendelea nikahisi kama nalia vile. Maombi yalifanyika kwa muda usiopungua masaa mawili. Ikafikia kuna wakati kaanza kutokwa na mapovu mdomoni kwa maombi yale. Yaani hadi nikahisi mwili umekuwa mwepesi. Namshukuru Mungu niliendelea vizuri. Mwezi wa tatu nikaanza na kusali kanisa lile lile ambao walikuwa wakiniombea. Nikawashirikisha wapo kanisani. Baada ya muda nikawa naishi kwa dada wa huyo mchungaji, huku nikiwa naendelea kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni kaka yangu wa kiroho katika hilo kanisa. Huyo mtumishi alikuwa akinifundisha mambo mengi kuhusiana na ufalme wa Mungu. Namshukuru Mungu pia alikuwa akinipigania na nikawa ninaendelea vizuri. Ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne jioni majira ya 8 usiku, nilikuwa nimelala. Ghafla niliamka. Nikaanza kuhisi maumivu ya mgongo. Mara nikaanza kusikia maumivu kama yakipanda mpaka kwenye mbavu, mpaka kifuani. Kadri muda unavyoenda ndio maumivu yalikuwa yanazidi. Baada ya muda hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya, nikamwamsha mama nikamweleza. Baada ya hapo hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Basi ikabidi tuondoke kuelekea hospitalini wakati huo majira ya usiku. Tukaenda kwenye hospitali moja. Nikafika pale hospitalini. Nilipofika wahudumu wa pale hospitalini wakaanza kunipatia huduma ya kwanza kwa kunipatia dawa za kuondoa maumivu. Pia na baada ya hapo wakafanya vipimo vyao wakanipeleka udini. Baada ya hapo hali ikawa imezidi kuwa mbaya. Nikawa natumia oksijeni mashine kwa ajili ya kunisaidia kuhema. Nikaa hospitalini bila kuwa na mabadiliko mazuri. Nilipopata nafuu kidogo, siku ya Jumanne nilipatiwa ruhusa na barua ya rufaa ya kwenda hospitalini. Basi safari ya kuelekea huko hospitalini ikaanza. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya asubuhi, muda ambao tulianza safari. Basi tulivyoanza safari ya kuelekea huko hospitali, hatimaye dakika na masaa yalizidi kwenda na hatimaye muda wa saa 10 tukawa tumefika hospitalini kwa ajili ya kuanza huduma. Tulifika na ilikuwa ni malango ya pili kufika katika hospitali hiyo. Nilienda nikiwa ninaumwa. Basi kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa nimeanza safari ya kwenda hospitali, nilikuwa niko na mama peke yetu. Basi nilipofika pale, madaktari wakanipokea na kuanza kupatiwa huduma ya matibabu. Basi huku sindano na vidonge vikiwa vinapishana ndani ya mwili wangu.
Basi madaktari walizidi kushauriana kuangalia jinsi gani wanaweza kunanili kunitibia. Ni kwamba walinichukua wakanipeleka chumba cha X-ray na kuanza kunifanyia vipimo. Ikipita hata dakika 10 nilikuwa nimetoka. Majibu yalikuja na kueleza kuwa nina shida ya pneumonia kwenye mapafu, ndio maana nashindwa kupumua kwa maana ya kuhema, kwamba kuna bakteria walishambulia mapafu na kuwa na matundu matundu. Pia ikasemekana kwenye mishipa kuna tatizo. Basi baada ya hapo, baada ya vipimo kuonesha shida ni pneumonia, wakaanza kunipatia huduma. Huduma ya kwanza kwa maana ya kunipatia matibabu, kuondoa maumivu, basi na kutibia tatizo. Basi madaktari wakawa wanazidi kunifuatilia kwa kina zaidi afya yangu inaendeleaje. Hatimaye ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya 26 mwezi wa 5 2018. Wakati ambao kuna hali ya hewa ya baridi nikiwa udini, mara alitokea mdada, ni binti mwenye umri kati ya miaka 23 hivi, akaja na kunisalimia. Huyo mdada aliponisalimia, basi na mimi nikaitikia. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamtajia majina yangu. Basi na yeye akajitambulisha majina yake, akasema yeye ni mwanafunzi wa utabibu, yupo mwaka wa kwanza. Alikuwa anaomba nimpatie historia yangu kwa kifupi, kwamba nina shida gani hadi nimekuja hapa hospitali, kwa maana ya shida ya kiafya ni shida nini. Basi nikamkubalia. Akaanza kuandika ripoti yake. Akaanza kunioji unaitwa nani, namtajia jina, miaka, namtajia unaishi wapi. Nikawa namueleza, akaniambia unaumwa nini, nikamwambia. Basi baada ya muda, wakati maelezo hayo yote yanaendelea, nazidi kunioji, ghafla hali ikabadilika. Nikamwambia samani, najisikia kifua kinaniuma. Akaniambia kinauma sana. Nikamwambia ndio, nashindwa kuhema. Akajibu sawa. Akasema ngoja nikamwite dokta. Basi akaenda akamwita daktari. Baada ya kama dakika 5 hivi, daktari akawa ameshafika. Akaniuliza shida nini? Nikamwambia kifua kinanisumbua, nashindwa kuhema. Basi yule daktari akamwambia yule mdada kwamba muangalie BP yake, circulation iko vipi. Basi wakaanza kunifanyia uchunguzi pale. Basi wakashauriana wenyewe kwamba wanichome sindano, sindano ya kuondoa maumivu. Basi wakanichoma sindano ya kuondoa maumivu, lakini bado nikawa nashindwa kuvuta hewa kwa maana ya kuhema. Basi wakaniwekea oksijeni mashine. Ikachukua muda mrefu, maumivu yakapungua na nikalala usingizi. Basi baada ya kuwa nimelala, yule mdada na daktari wakawa wameondoka. Muda wa kama saa 11 jioni, yule dada alikuja na marafiki zake, akaanza kunitambulisha kwa rafiki zake. Hivyo kwa akinitambulisha pale, tukawa tumefahamiana. Basi kuna wakati kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anakuja pale udini kuwaona wagonjwa. Pia alikuwa akija akajitambulisha majina yake, pia alikuwa akija kwa ajili ya kufanya huduma ya maombezi pale hospitalini. Basi yule mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wa maeneo yale, basi akananilia, akaniambia uko tayari nikufanyie huduma ya maombi. Nikamwambia sawa. Basi nilivyomkubalia, akaanza kunifanyia maombi. Alikuwa akinitia moyo kuwa nitapona, akawa ananiambia nisiruhusu hofu iniingie, nisikate tamaa. Kwa kweli ilifikia kuna wakati nilikuwa nachomwa sindano mpaka basi nikawa yani mwili wote yani unatumika kwa ajili ya kuchomwa tu sindano. Basi ilikuwa ni muda wa usiku, majira kama ya saa 6 hivi. Kuna kaka mmoja hivi alikuwa amemleta baba yake mdogo maeneo yale, kwamba tulikuwa naye odi moja. Basi usiku ule, kwa sababu nilikuwa nalia sana kwa maumivu yaliyokuwa yakinipata, yule kaka alipatwa na imani sana, akasema kwamba ninaweza nikakuombea. Nikamwambia sawa. Akaanza kuniombea. Kwa kweli yule jamaa alikuwa ananifanyia maombi mpaka analia kwa jinsi alivyokuwa akiniona ninavyohangaika. Nilipata tabu sana, hadi kuna wagonjwa wengine wakawa wananishangaa kwa jinsi nilivyokuwa natokwa na machozi, na yule kaka akiendelea kuniombea. Na baada ya muda tukawa tumemaliza maombi, yule kaka akanishauri kuwa nisilie, Mungu kaishanisikia kilio changu, ataniponya. Basi na baada ya hapo siku kama 3, yule kaka aliruhusiwa kurudi nyumbani, mimi nikawa niko bado pale hospitalini. Siku zilienda, hatimaye tarehe 6 mwezi wa 6 2018 nilipata ruhusa ya kurudi nyumbani. Kabla hujatoka huko hospitalini, ndio umetuambia kuna yule mdada ambaye alikuja kama anataka ripoti, lakini akawa rafiki yako.
Pengine lengo la yeye kuwa karibu na wewe ilikuwa ni nini? Lengo lake ni kwamba yeye, lengo lake alikuwa anachukua maelezo yangu ya kile kinachonisumbua, kwamba afya yangu inasumbua kwa sababu gani, kwamba nina shida gani ya kiafya. Kwa maana yeye alikuwa anasomea utabibu, kwa maana ya udaktari. Kwa anachukua zile ripoti kama field report ili kwa ajili ya kwenda kuwakilisha darasani kwao. Baada ya kuwa nimeruhusiwa kurudi nyumbani, nilipatiwa barua ya rufaa ya kwenda hospitali nyingine ambayo hospitali ya Kanda. Lakini bado nilikuwa naumwa upande mmoja wa mbavu za kushoto ulikuwa umeingia kwa ndani. Nilikuwa nitembea na hema haraka haraka alafu naishiwa nguvu. Baada hapo ni kwamba nilipokuwa nikitembea kwamba nasikia naishiwa nguvu, ni kwamba tu wale madaktari wenyewe walinipatia dawa zingine za kunisaidia tu kwa zinanipatia nguvu pia niwe natembea vizuri, lakini nilirudi nyumbani nikiwa bado nina shida hiyo. Lakini nilivorudi nyumbani nilikaa tu kwa muda wa siku kama 5, siku kama 2. Baada ya kuwa nimekaa ndani ya huo muda wa siku kama 2, basi tukawa tupo tunafuatilia utaratibu wa kuanza tena safari ya kuelekea hospitali nyingine, kwa sababu hiyo hospitali niliyotoka alikuwa ameshanipatia barua ya kwenda hospitali nyingine. Hatimaye nilikaa nyumbani kwa muda kidogo. Ilipofika tarehe 16 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu, tulianza safari ya kuelekea hospitalini. Basi tulivoenda ilikuwa ni majira ya 8 ndio tulikuwa tumefika. Kisha tukaelekea sehemu ambayo tulikuwa tukifikia, nyumba ya kulala wageni. Basi tulipokuwa tumefika pale, siku iliyofuata tarehe 17 mwezi wa 7 tukaelekea kwenye hiyo hospitali. Baada ya muda tukafika hospitalini. Tulipofika pale hospitalini tukaenda mapokezi. Tulipomaliza process zote za mapokezi pale, tukapelekwa kwa daktari. Baada ya kufika kwa daktari, daktari tukampatia ile barua ya hospitali tuliyotoka, basi akaisoma pale. Basi aliponiuliza akaniambia una shida gani, nikamwambia kwamba nina shida kwamba mbavu zinaniuma, kwamba upande mmoja umeingia kwa ndani nikitembea na hema haraka haraka naishiwa nguvu. Akasema ah sawa. Basi akawa na yeye ameandika baadhi ya maelekezo pale kuna ile barua. Basi akatuambia kwamba tuelekee katika chumba cha kufanyia vipimo. Basi nilipokuwa nimeelekea maabara nikaenda kupima vipimo. Baada ya kupima hivyo vipimo majibu yakaja. Baada ya majibu yalivyokuja nikaenda kwa daktari, daktari akayasoma yale majibu akasema kwamba kuna shida kwenye mapafu, yanaonekana yalileta shida, kuna bakteria walikuwa wanashambulia. Sasa yeye akashauri tu kwamba akaniandikia dawa, akanipatia dawa ambazo niwe natumia ili ziendelee kunisaidia nirudi katika hali yangu. Basi nilipopatiwa zile dawa tukawa tumerudi pale tulipokuwa tunafikia. Siku iliyofuatia tarehe 27 ya mwezi wa 8 hiyo 2018 tulipokuwa tumekamilisha kila kitu, hatimaye tulirudi tena nyumbani. Tulivorudi nyumbani maisha yakaendelea. Maisha yalivyokuwa yakiendelea, basi shughuli za hapa na pale zinaendelea, lakini namshukuru Mungu ni kwamba ile shida iliisha. Basi ile shida ilivyokuwa imeisha ni kwamba zile dawa nilizopatiwa na yule daktari ni kwamba nilikuwa nikizitumia vizuri na kufuata maelekezo yote, basi zile dawa zikanisaidia. Kwa hiyo ile shida niliyokuwa nayo mwanzoni ikawa imeisha kabisa, kwa sababu dawa zile nilivyokuwa nikizitumia zilikuwa zikienda zinaniponya. Siku hadi siku nikawa naendelea vizuri. Kwa hiyo ile shida kwa kweli ikawa imeondoka. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 10 nasema, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafulika divai mpya. Kwa mimi kwa kifungu hicho nilichokisoma ni kwamba Mungu anazidi kunitia moyo pale anaponiambia kwamba itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Kwa hapo tu nazidi kufarijika, kwa sababu ananiahidi kabisa Mungu afya iko mwilini mwangu na mafuta mifupani mwangu. Na pia ninazidi kumheshimu Mungu kwa sababu yeye ndo anajua maisha yangu. Basi shida hiyo ikawa imeisha kwa sababu niliweka imani kwa Mungu kwamba Mungu ndio anazibariki zile dawa. Kwa hiyo akishazibariki zile dawa mimi nikitumia zenyewe zinaenda tu kutenda kazi ya uponyaji. Kwa hiyo Mungu ndio mkuu kwa sababu yeye ndio ameniongoza, amenipigania na kunilinda katika mapito yote nilikuwa nikiyapitia. Lakini pia ninapenda kukumbushia kuendelea kusema ni kwamba
kuhusiana na ile shida ambayo ilikuwa ikiendelea kwa wakati huo wote ambapo nilikuwa nikihangaika pia kwenda hospitali kwa sababu ya hizi shida zingine za kiafya, lakini kuna shida ambayo yenyewe ilikuwa bado inaendelea kunisumbua kwa muda mrefu ambayo yenyewe ilikuwa bado haijapatiwa ufumbuzi. Hiyo shida ni kwamba ndio ilikuwa ile shida ambayo ni anyonga, kwamba mifupa imeharibika, imesagika, kwa maana ya kwamba inatakiwa ipatiwe ufumbuzi kwa maana ya kupatiwa dawa au ili niendelee na maisha mengine. Kwa maana hiyo ni kwamba siku zote hizo nilizokuwa nikitembea hospitalini, nikienda hospitalini nikitibiwa, ni kwamba kuna shida yenyewe ilikuwepo bado ipo tu, japokuwa natibiwa magonjwa mengine, lakini shida hiyo yenyewe ilikuwa bado ipo. Shida hiyo ambayo ndio ilikuwa ni shida ya nyonga, ambayo nyonga hiyo ilikuwa tatizo hilo limenianza mwaka 2014, ambapo mwanzo kabisa naanza ushuhuda nilikuwa nimekuambia ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji. Kwa maana hiyo sasa shida hiyo yenyewe ilikuwa bado ipo inanisumbua, ambao shida hiyo ilikuwa inanisumbua nikitembea nasikia maumivu makali sana, mifupa kama inachoma, pia nikilala nikiwa geuka hivi nasikia maumivu makali kabisa, yani ikawa inanisumbua kwa muda mrefu, japokuwa shida zingine matatizo mengine yale magonjwa hapa na pale yaliokuwa kijitokeza yenyewe yameshaondoka yameisha kabisa, lakini shida hiyo ndio ilikuwa inazidi kunitesa. Lakini shida hiyo mwanzo kabisa wa kipindi ilikuwa nasema kwamba nilienda hospitali ya taifa, kuna baadhi ya hospitali zingine nikawa naenda wananiambia shida ni tatizo nyonga, mifupa imesagika. Lakini ni mwaka huu mwaka 2020 mwezi wa 5 ni kwamba shida ya nyonga ilikuwa imezidi sasa kunisumbua, kwa maana ya kwamba nilikuwa nikitembea nasikia maumivu makali, kwa maana mifupa inachoma, nasikia kama mifupa inachoma, yani nikawa sipati raha kabisa, au nikikaa hivi muda mwingine kuinuka inakuwa ni shida. Kwa kweli shida hiyo ilinisumbua sana. Basi nikaanza kufuatilia taratibu za matibabu, nikawa nimeenda kuna hospitali moja, nikawa nimeenda kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi nini kinachonisumbua. Lakini nilienda katika ile hospitali, nilienda kabisa nikijua tatizo ambalo linanisumbua ni nyonga, lakini nilienda tu. Nilipofika pale, wahudumu wa pale hospitalini wakaniuliza. Nilipofika mapokezi wakaniuliza una shida gani? Nikasema nahitaji kuonana na daktari wa mifupa. Basi wahudumu wa pale akaniambia kwamba daktari wa mifupa kwa saizi hayupo, atapatikana muda wa jioni. Basi niliamua kurudi nyumbani, na baada ya kufika jioni nikaenda kuonana naye. Nilipoonana naye akaniambia shida yako ni nini? Nikamuelezea kwamba shida yangu ni kwenye kiuno, kwenye nyonga hapa. Nasikia maumivu nikitembea, nikikaa hivi nakuwa nasikia maumivu, nasikia kama mifupa inachoma. Basi yule daktari akaniuliza ni kwa muda gani? Nikamwambia tangu mwaka 2014 shida hiyo ndio ilinianza. Akasema ha sawa. Akaandika vipimo pale, akasema kafanye kipimo. Nikaenda maabara nikafanya kile kipimo. Baada ya muda nikarudi tena kwa daktari. Daktari yule akasoma yale maelezo ya pale yaliyoandikwa kwa maana ya majibu ya nanilia hicho kipimo. Akaniambia ni kweli shida yako ni shida ya nyonga. Ni kwamba mifupa imesagika, imeharibika. Na hapo inatakiwa utibiwe. Kwa kutibiwa hapa haiwezekani, paka uende hospitali ya taifa. Inabidi ndo matibabu yako utayapatia huko. Sema sawa. Basi daktari yule akaandika barua ile, akanipatia ile barua ya rufaa kwa maana ya kwenda kutibiwa hospitali nyingine sasa. Basi wakati huo huo wa mwezi, kipindi cha mwezi wa 5 nikawa nimekaa, baada ya kufika mwezi wa 6 mwanzoni nikawa nimeanza safari ya kuelekea huko katika hiyo hospitali ya taifa. Basi nilipoanza safari, nilikuwa nimeanza safari nikiwa na mama tukiwa wawili. Tukafika, hatimaye tulipofika tukawa tumefikia kwa ndugu wa mama ambaye ni mdogo wake. Tukawa tumefikia pale nyumbani kwake kwa dada, kwa mdogo wake na mama. Tukakaa vizuri, wakatupokea vizuri. Basi kwa sababu wenyewe ndo walikuwa wenyeji wetu, wakatupeleka hadi hospitalini. Tukaanza prosesi za nanieleza pale hospitalini, kwa maana ya kwanza kufungua faili, sijui kuona daktari. Basi ilitumia muda mrefu, takriban tangu nimeenda mwezi wa 6 nikawa nimerudi mwezi wa 8 mwishoni ndo nikawa nimerudi Tabora. Kwa maana hiyo nilitumia takriban miezi miwili nipo kule, naenda hospitalini pale, naona daktari ananiambia njoo siku fulani, naenda. Basi ikasema sawa, tukawa tunamsikiliza daktari. Basi daktari
akasema kwamba na upasuaji wako wewe unagharimu zaidi ya shilingi milioni 10. Kwa kweli ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji, kwa hiyo tu tulivyoambiwa gharama shilingi milioni 10, yani nilijisikia tofauti sana, kwamba akili ilikuwa kama imechoka, nikawa nahisi kama joto, mwili hauna nguvu. Kwa kweli hali ile ilinifadhaisha sana kwa gharama zile tulizoambiwa. Nikajisi yani kama vile ni mtu ambaye nimekosea sana, pengine nimemkosea Mungu, kwa maana ya kwamba gharama zile zote niliwaza zinapatikana vipi, japokuwa nilikuwa nikizingatia mimi ni mmoja wapo wa wale nanili walengwa wa huduma ya mtoto. Niliwaza sana, kwa maana niliona pia pale kuna huduma ya mtoto, pia kuna watu wengine wapo pia kwa ajili ya kusaidiwa. Sasa gharama zote hizo kweli kwa mtu mmoja inawezekana vipi? Basi tukawa tumerudi nyumbani. Tulivorudi pale tulipokuwa tumefikia, tukawaeleza. Kwa kweli hata wale wenyeji wetu, kwa maana mama mdogo na baba mdogo, alijisikia vibaya sana. Lakini kwa sababu na wenyewe ni watumishi wa Mungu, wakazidi kunitia nguvu, kwa maana ya kunitia moyo. Basi wakawa wananiambia nisiwazi sana, mambo yataenda vizuri. Basi baada ya hapo tukatoa taarifa kwa wale wahusika ambao huwa wananisaidia kwa maana ya huduma ya mtoto. Basi tulivyotoa taarifa kwa mkurugenzi wa kituo pale, basi mkurugenzi akasema sasa kwa gharama zote hizo sijui kama itawezekana, maana hilo liko nje ya uwezo wangu. Basi akasema ngoja niongee na wakubwa wangu huko tuone tunaweza kukusaidiaje. Akasema sawa. Lakini katika kipindi chote hicho sikuwa na matumaini kabisa kama naweza tukafanikisha hizo gharama. Basi baada ya muda na nili mkurugenzi akapiga simu akatuuliza, je, mna nanili, mna hiyo statement yote inaonyesha gharama hizo? Tukasema hapana, daktari tu yeye mwenyewe ndo ametuambia, lakini bado hajatupa nanili barua kuonyesha gharama zote hizo. Akasema sawa. Basi yeye mkurugenzi akaamua kutuma taarifa kwa wafadhili, kwa wakubwa zake, akatuma tu lakini haina ushahidi kwamba barua ipo ya hospitali. Akatuma tu taarifa hiyo inahitajika hiyo milioni 10 kwa ajili ya upasuaji. Sasa baada ya muda tulivyokuwa tumenanili tupo pale nyumbani, tumeambiwa turudi siku nyingine kwa ajili ya kliniki kwenda kuonana na daktari ili tufikie mwafaka. Basi tulivyofika tena kwa daktari akasema sasa inabidi muende kwa nani, kwa mwasibu hospitali ndio atawaandikia gharama zote hizo. Tukasema sawa. Basi tukaenda kwa mwasibu hospitali. Tulivyofika kwa mwasibu hospitali, basi akaandika gharama pale, ikawa ni tofauti na mwanzo. Mwanzoni daktari alituambia milioni 10. Lakini mwasibu wa hospitali ile akaandika milioni 11,144,750. Kwa hiyo gharama ikawa imeongezeka. Hapo ndo nikawa nazidi yani kuchanganyikiwa kabisa. Nahisi yani kama vile ni mkosaji. Sidhani kama nitafanikiwa kwa gharama zote hizo. Na tatizo linanisumbua kwamba siwezi kutembea vizuri. Yani nikitembea nasikia maumivu. Sasa kwa gharama zote hizo nafanyaje? Lakini pia Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu awabariki wanawake wote. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba mama yangu pia naye abarikiwe, ni mmojawapo kunitia moyo. Wanawake wana huruma sana. Kwa sababu mama japokuwa gharama zote hizo tulizoambiwa na tuna uwezo huo wote, lakini yeye alikuwa ananitia moyo, anasema itapatikana. Japokuwa mimi ndani ya moyo wangu nasema sijui tu na wasiwasi, lakini ananiambia usiwaze. Yeye akawa anachukulia kitu simple. Mungu yupo tu ananitia moyo. Kwa kweli kwa imani ile mamangu alionyesha ujasiri. Yaani kama ni vita basi yeye ni shujaa wa vita. Kwa sababu alionyesha ujasiri wa kunitia moyo. Lakini naye angekata tamaa na mimi vile vile kukata tamaa, tusingefanikiwa kwa kweli. Kwa kweli. Lakini japokuwa hayo yote alikuwa akiendelea, basi tulivyokuwa tumepewa na yule mwasibu hospitali hiyo barua kuonesha hizo gharama zote, ikabidi tuongee na mkurugenzi wa kituoni pale Compassion. Tukamtumia kwa njia ya email zile gharama zote. Basi akatuma tena taarifa kwa nanili, kwa wafadhili kule. Alivotuma zile taarifa zote, basi akasema sawa, ngoja tumsikilize nani mkubwa wetu. Basi sisi tukawa tupo bado tupo kule kule tunasubiria kwamba huku majibu yanaendaje. Watu wakawa wametushauri wa kule kule, ombeni msamaha mwende ustawi wa jamii. Tukasema sawa. Basi tukaenda kuomba na nili msamaha. Basi mama akazidi kuomba omba pale. Tukatoa taarifa kituoni huko. Tulivotoa taarifa, basi
kwa maana kipindi hicho mkurugenzi alikuwa hayupo, ameenda likizo. Kwa maana hiyo sasa akawa anasimamia hilo swala mwasibu. Mwasibu tulivyomwambia hivyo akajua kwamba kishatoa ile milioni moja huduma zitaendelea. Basi tukaenda pale hospitali, tukapewa control number tukamtumia. Hela ikaingia mule hospitali. Kuingia tunaenda tunajua huduma zitaanza, kumbe ndo kwanza ukishatoa ile hela ni kwamba ndo sasa uandikiwe barua sasa. Barua ya hospitali iende wizarani. Wenyewe ndo wakunanili wale waheshimiwa ndo wapitishe kama watakusamehe gharama zingine ndo uanze huduma. Ah, tukaona hiyo itakuwa itatumia muda mrefu. Tulivotoa taarifa huko, mwasibu akasema haiwezekani. Tena amkae tena mtumie muda mrefu. Haiwezekani kwa sababu gani? Muda utakuwa ni mrefu sana. Basi tukasema sasa sie tulikuwa tunaomba nauli, mtutumie nauli ili turudi tusubirie paka tutakapoitwa. Akasema haiwezekani. Mimi nimeshaomba hela huko kwa wafadhili. Sela zikija ona zania na kuaje na nyinyi mtarudije bila huduma kuendelea. Taonekana kama sie vile ndo tumezuia hizo hela na kati tumeshaomba hela kwa wafadhili. Eh? Akasema ah sawa. Akasema ngoja niongee kwanza na nanili na mkubwa wangu huko. Akaongea na mkubwa wake. Basi kumwambia yule pa akasema haiwezekani, futeni msamaha. Hela zinakuja, mimi nishaomba hela huko. Basi sasa tukazingatia, basi kwa sababu tumeshaambiwa ni kwamba tukafute huo msamaha. Basi tukawa tuna jinsi, tukarudi hospitali siku yenyewe siku ya asubuhi hiyo tumeenda na mama pale. Kabla tujafuta ule msamaha, mimi nilikuwa nawaza sana. Yaani kwa jinsi tu tulivyopata msamaha ilikuwa ni kwa taabu sana, kwa sababu tukienda pale kwa wale jamaa ustawi wanatuambia leteni barua na ni huko mlikotoka, kwa maana barua ya serikali ya mtatu ipotoka Tabora. Oh, tunataka barua ya huko mlikofikia, kwa maana pale tulipofikia pale ni kwamba sasa nanili wale wenyeji wetu waandike barua, yani kaandiko kwa mtendaji wa eneo lile, afu ndo tuwapatie. Yani ilikuwa ni yani ni mzunguko mrefu, yani ilikuwa ni mzunguko mrefu, na jinsi tulivyokuwa tunahangaika sasa nikizingatia kwenye usafiri tu kwa kutupeleka hospitali ilikuwa ni shida sana, yani magari yenyewe kugombania vitu kama hivyo, mimi nilikuwa sisi tulikuwa tunaviona ni vigeni. Kukimbizana huku na huku, gari imekuja imejaa, mnataka msukumane huku na huku. Yaani zile vurugu zote tu za usafiri, za kutafuta sijui nani ili sijui hizo barua, ilikuwa ni shida. Yaani nikawa nawaza tunaenda kufuta msamaha, lakini kwa sababu wahusika wameshasema tufute msamaha, basi hatakuwa na jinsi. Tukaenda kwa mwasibu wa hospitali tukamueleza kwamba kuna watu ambao wananifadhili, wapo tayari kutoa hizo gharama zote. Wenye wakasema haiwezekani tusifute msamaha, kumbe hamna uhakika. Tupeni mawasiliano yao. Akasema sawa. Tukatoa mawasiliano kwa maana namba za mwasibu wa pale kituoni, wakaongea nao, wakasema sisi tuko tayari kulipeza gharama zote. Wakasema sawa. Sasa wale wahusika wa pale hospitali wakasema sio lazima mtoe gharama zote hizo, mnaweza mkatoa kidogo kwanza za mwanzoni. Tuone kwanza kama milioni 7 kwa ajili ya vifaa. Afu hizo zingine zilizobaki kama milioni 4 huko zenyewe mtamalizia siku ya kutoka hospitali. Tukasema sawa. Basi tukawa tumerudi nyumbani tulipo, kwa maana kwamba tulipokuwa tumefikia, tukawa tumekaa pale tunasubiria siku ambayo wenyewe sasa wahusika watatoa hizo hela kwamba nianze huduma ya upasuaji. Basi tukawa tumekaa siku yenyewe, tukapigiwa simu, ilikuwa majira saa 3 usiku. Mwasibu anapiga simu anasema kesho inabidi muwai, mjitahidi muwai hospitali mapema, mkachukua hiyo control number tuingize hela mwanze huduma. Kasema sawa. Aisee, kwa kitendo hicho nilijisikia vizuri, japokuwa hela ziko bado hazijaingia, ila nilijisikia amani ndani ya moyo. Kwa kweli hata wale tulipokuwa tumefikia kwao, kwa maana mama mdogo na baba mdogo, kwa kweli na wenyewe alijisikia furaha sana. Akaniambiaje? Mungu ni tajiri, Mungu ndiye muweza wa yote. Yule ndo tajiri wa matajiri, anawagusa watu hata msiwajua. Japokuwa wao tulikuwa tunawajua, ila wafadhili wengine hatuwajui hata sura zao, lakini wametoa. Kwa kweli siku iliyofuata tukaamka mapema tukaenda hospitali. Tulivyofika hospitali tukaomba ile control number tukamtumia mwasibu. Baada ya muda mwasibu tulivyowasiliana naye kwamba tumesha kutumia control number, akasema sawa, nimeiona mdau ndio tuko benki. Tukasema sawa. Sasa wenyewe pale hospitali wanasubiri kwamba ikishaingia ile hela tutumiwe message kwa njia ya simu, ili tukaonyeshe na zile kumbukumbu namba tukaonyeshe je ni kweli kama namba za risiti, ndio tupewe sasa mwongozo wa kwanza huduma. Basi tumekaa pale kuanzia ile mida ya saa 3 mpaka mida ya saa 6 tunaona kimya. Nikawa kila nikituma message azijibii, nikatuma message, baadaye mwasibu akanitumia message akaniambiaje,
hizi hela zina mzunguko mrefu kwa sababu ni gharama nyingi sana. Kwa hiyo subiria, ndo tuko benki hapa tunakamilisha muamala, akasema sawa. Baada ya muda kidogo message ikaingia malipo kwamba imeingia shilingi milioni 6. Ah, kwa kweli nilikuwa na tabasamu kubwa. Mama mwenyewe alikuwa na mawazo, lakini kuona ile message alijisikia furaha isiyokuwa na kifani. Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo imeingia milioni 6 na ile milioni 1 mara kwanza ikawa ni milioni 7. Kwa kweli Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia. Na nitazidi kusema ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Yeye aketie katika sifa za Israeli, alisikia kulia kwetu, alisikia maombi yetu. Anamgusa hata yule mtu ambaye akumtarajia kabisa. Kwa kweli Mungu anawakusanya watu na kuwafanya kuwa jina na taifa. Kwa kweli kwa kitendo hicho Mungu alifanya uwezo wake wa ajabu sana, na alitaka kunionyesha kwamba yeye ashindwe. Basi baada ya kuingia zile milioni 6 tukaenda kwa mwasibu hospitali tukamuonesha, akaangalia naye kwenye system akaona malipo yameingia kweli, na ile milioni 1 imekuwa milioni 7. Basi japokuwa tulikuwa tumeshalipia hiyo milioni 7, lakini bado pale hospitalini wakatuambiaje, sasa kabla mjafanyiwa huduma inabidi sasa muandike barua, barua ya kusema kwamba hizo gharama zingezo hizo bakia mtalipa siku ya kuruhusiwa hospitali. Tukaona kama usumbufu, bado milioni 7 imeingia nyingine tena tuandike barua. Akasema sawa, tukampigia simu mwasibu. Mwasibu akasema sawa, ngoja mimi niandike hiyo barua. Kaenda kwa mchungaji kanisani pale, ikaandikwa barua, kaituma kwa email. Basi walivyoiona pale wahusika pale hospitali, walivyoiona ile barua kudhibitisha tutamalizia hizo gharama zingine, basi na nili na sisi ndo wakatupatia barua sasa ya kuniruhusu kwenda kufanyiwa upasuaji. Basi baada ya hapo wakaniambia nikaonane daktari anipangie tarehe ya upasuaji. Basi baada ya hapo nikaenda kuonana daktari. Daktari akanipangia na nili siku ya kwenda kufanyiwa upasuaji ambayo ilikuwa ni tarehe 4. Ina maana tarehe 3 niende kulazwa, tarehe 3 ya mwezi wa 8 nilazwe. Alafu tarehe 4 ya mwezi wa 8 ndio nifanywe upasuaji. Basi tukawa tumerudi nyumbani, tupo tuna fly pia na wale ndugu wa pale nyumbani wana fly kwa kuwa Bwana ameonyesha uwezo wake. Basi baada ya hapo ikafika tarehe sasa ya kwenda kwa ajili ya kwenda kulazwa, kwa maana siku ya pili yake ndo nifanyiwe upasuaji. Basi siku hiyo ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndo nikawa nimeenda pale hospitali niko na mama. Tumeenda, ilikuwa ni asubuhi, tumekaa shughuli za pale, naambiwa tukapime vipimo vingine, tukakamilisha vipimo siku hiyo. Yani mpaka saa 12 ndo naenda kulazwa tangia asubuhi, na wakati huo nilikuwa nimekunywa chai tu asubuhi. Basi baada ya hapo nilivyokuwa nimepelekwa kulazwa pale, mama yeye akaambiwa sasa au kwa sababu wenyewe haruhusiwi kukaa mule, yeye mama akatoka kwa sababu ilikuwa ni usiku umeshaenda muda, kwa hiyo kufanikiwa kurudi kule tulipokuwa tumefikia, kwa hiyo ikabidi alale maeneo ya hospitali pale. Kwa mimi nikawa nimebakia na nilii mule odini. Nilivyokuwa nimebakia mule odini, basi baada ya hapo daktari usingize alivyokuja akanioji maswali ya kwake mwenyewe, nikawa namjibu, akaniambia ikifika saa 6 usiku sile chakula kwa ajili ya upasuaji kesho. Nikasema sawa. Kesho yake ikafika asubuhi alfajiri, nesi anakuja anambiaje jiandae, wanakujia uende kwenye operation. Nikasema sawa, nikawa nimejiandaa, lakini nikawa nimeshajiandaa pale ile alfajiri sioni wanakuja wahusika. Lakini baadaye tena inafika saa 7, saa 6 ile muda wa kuleta chakula wagonjwa bado. Ilipofika saa 7 watu wanaambiwa aondoke odini, waliokuja kuona wagonjwa mimi ndo naijiwa na watu pale. Wanasema tumemjia Julius. Ah sawa. Basi mimi wakanibeba pale, wakasema twende. Tukaenda hadi kule na kuna chumba cha upasuaji. Basi kwa sababu ndio ilikuwa ni malango ya kwanza kuingia kwenye kile chumba, nikawa nakishangaa kwa maana jinsi kilivyo, mazingira yake jinsi kilivyo, nikawa nakishangaa. Sasa mimi nikawa tu nazidi kumkumbusha Mungu, namwambia Mungu, wewe ndio umejua mimi safari yangu ya kunitoa huko nilipotoka Tabora hadi kunileta huku kwa maana ya kuja kutibiwa, na watu wakasema gharama ni hizi na hizi, lakini wewe ndio unajua safari yangu, mwagusa watu wako, umeamua kuwaruhusu wewe mwenyewe kwamba watoe gharama zote hizo za upasuaji. Sasa mimi nakuomba Mungu, watu wasisikie taarifa mbaya juu ya maisha yangu, ni kwamba mimi ninakuomba uniponye. Naenda kulala katika usingizi ambao siujui, wewe ndio unaujua. Ninakuomba tu niamshe kwa wakati.
Hicho kitu ndo ambacho nakikumbuka hadi leo. Ni kwamba nimwambia Mungu anikumbushe, aniamshe kwa wakati. Basi baada ya hapo nikawa nakishangaa kile kitanda cha pale jinsi kilivokaa kama msalaba, nikaanza kukiombea. Nikakiombea. Kuna daktari mmoja akawa ananiita jina. Kiniita mimi siitiki. Kumbe niko nakiombea. Baada ya hapo nikamaliza nikakaa. Baada ya kukaa basi nikawa wamenilaza pale kwenye kitanda, wakanihoji maswali machache. Baada ya kunihojioji pale na taratibu zingine za kutia saini nimemaliza, basi wakanichoma sindano. Baada ya hapo nakumbuka tu malango ya mwisho ni kwamba nikasikia tu usingizi unanipitia, basi nikalala. Baada hapo sikujua kilichoendelea. Pasuaji ulitumia takriban masaa 8 kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 2 usiku. Basi baada ya hapo ule muda wa saa 2 usiku Mungu alivyokuwa ni wa ajabu, aliniamsha nipo katika chumba cha operation mule na shughuli bado inaendelea, huduma zinaendelea. Yani hapo ndo nikagundua kwamba Mungu ananionyesha kwamba yeye ni nani. Kwamba nilichomwambia ndicho hicho amekitekeleza. Kwamba aliniamsha kwa wakati, hakutaka kwenda kuniamshia ICU, hakutaka taarifa ziwe mbaya, niliamka umo. Yani ni kwamba niliamka katika chumba hicho hicho cha operation na shughuli bado huduma zinaendelea. Na Mungu akanipa fahamu za hapo za kujitambua. Huku watu bado wanaendelea na huduma. Nakumbuka paka sasa hivi muda huu ninavyokuambia ni kwamba nakumbuka niliongea maneno mawili tu nikiwa katika chumba kile cha operation. Nakumbuka mara ya kwanza nilisema neno la shukrani, nikauliza. Nilimuita nesi mmoja nikamwambia nashukuru, akasema hey, wewe umeongea? Akasema asante. Yule nesi ndo akajibu hivyo asante. Baada hapo nikauliza tena swali lingine, nikasema hivi, saa hizi ni saa ngapi? Nikaambiwa ni saa 2 usiku. Nikasema saa 2 usiku? Akasema eh. Basi nikashangaa. Baada ya muda wakanitoa kwenye kile chumba nikaenda zangu. Basi baada ya hapo tulikaa takriban siku kama 3, siku ya 3 nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani tukawa tujamaliza gharama zile zilizokuwa zimebakia milioni 4 na kidogo. Basi baada ya hapo tukawa tumepewa tarehe ya kurudi tarehe 21 mwezi wa 8 kwa ajili ya kukamilisha zile gharama. Basi ilivyofika hiyo siku tukarudi tena hospitali, tulivorudi ndio tukakamilisha zile gharama zilizobakia milioni 4. Basi baada hapo ikawa imetimia ile milioni 11. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ni kwamba mimi namshukuru Mungu sana kwa kunifanyia amani. Pia ameonyesha kwamba yeye ni Mungu wa wote, yeye anasikia kilio cha kila mmoja. Ni kwamba yeye ana kila njia yake. Unaweza ukajiona ukajikatia tamaa, lakini kumbe yeye ana mpango nawe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwagusa watu wake, kwa kuwagusa kila mmoja aliyeshiriki kwa ajili ya kutoa fedha hizo, hata wale walioshiriki kwa ajili ya maombi. Pia ninawashukuru watu wote, ninawashukuru wote waliojitoa kwa ajili yangu. Ninashukuru au wafadhili, ninawashukuru watendakazi, ninashukuru mchungaji. Paka kwa muda huu ninapokwenda kumaliza ni kwamba ninapenda kumshukuru Mungu kwa yote alionifanyia. Yeye ni Mungu wa wote. Ninasema asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante sana Mungu, ninakuomba uzidi kunipigania na kuniinua.